very important guest. So atakuwa step ya life yake. Just stay tuned and get to hear about his life. So Gerard, karibu sana. Before we go on, hebu tuambie. Watu wengi wanakujua kama Gerard the Selector. So lakini tungetaka kujua your real name. Well, my real name is Gerard Mutisia Mumo. Jina angu. Yep. Na Gerard ametoka hapi. Gerard ni short form tu ya Gerard. Yes, so nilikuwa nafikiria kwa tafuta jina yenye mtajiita wakati nilipata kwenye radio. So nika end up kuseto na hiyo. Na kwa sababu nilikuwa napenda muziki, nikajua na najua ku select, you know. Nilikuwa napenda muziki kwa kitambo. So okay. Yeah, so hata nikiwa college, you know, I could nilikuwa na folder yenye nilikuwa natengeneza kwa computer. So watu wakija kwa studio wanasema nataka ile selection ya fulani. Oh, you know? So wanasema wanatumia folder yangu. Profession ilianza kitambo. Exactly. So selected and nika kutoka pale. So nilikuwa Gerard. Okay, when did you know unaweza kuwa journalist? When ulianza kufikiria nini? Ama ukiwa awali? Nasema hii ni kitu nimegrow nayo by the age, nikiwa mdogo sana. Okay, nilikuwa na interest mbili zenye zilikuwa zinagongana, kwa utangazaji na kuimba. Kwa mdogo sana nilikuwa napenda kuimba sana. Kwa natengeneza mpaka gita na piga. But nilikuwa napenda sana kusikiza radio na sometimes nilikuwa najipata naongea tu peke yangu nikijaribu kuimitate ile mtu mwingine mwenye nimesikia pale anajifanya kama atangaza. Even unaona wazee yangu. Yeah. Sometimes hata mtu alikuwa ananipata naongea peke yangu najifanya naimba. Kwa sababu watu wamejipata. So unapata unafanya vitu kama hizo. So nikaenda hapo nilianza kujua kabisa nataka hii kitu hata nikiwa primary tu, you know. Nilikuwa najua this is what I want. Nikasema lazima ni pursue. Okay. Oh, nilikuwa ni pause. Ama ni sawa. Okay, so Jera. Tunataka kujua tu iwa school yako vile umesoma from primary, high school, campus, no. Okay. Mimi nilianzia primary, you know, some place in Mboni. That's where my mom used to be. So ilikuwa kitambo sana. Mboni kwa Makueni. Oh, yeah. No, some place called Tawa. Aha. No, nilianzia primary. Kuacho vile kwenye tuwa nasari. Kuka pale, we moved to Makueni County. Kasa place tuko saa hii. Yeah. Kwa nikaingia primary. Primary nilisoma shule tatu. Shule moja, yetuwa Kawala Secondary School. That's my village, nilisoma hapo. Katoka hapo, nikaenda shule ingine yetuwa kwa Mutumea. Kwa Mutumea primary school. Katoka hapo, nikaenda shule ingine ko. Some place in Ungu, mbari Makueni County, into Apololo. That time ilikuwa boarding, yeah? So nilikuwa class 7 hivi, na transfer nikaenda huko. So nyi mlio mwaka kitambo? Siku mwaka kitambo, ni wazazi wangu wanajua elimu ni muhimu. Elimu ni muhimu. So tukatoka hapo, nikaingia, okay, wakati nilitoka high school actually, I'm not high school primary, nilikuwa na hope kuenda high school poa, you know. But then, kuka happen, that was around 08, eh? It didn't work. So 08 kwa kuna zile commissions za elections, hizo chaos and everything. So nikaambiwa I cannot, siwezi pelekwa shule iko mbali sana because I want to go some school in Naivasha, nilikuwa nimependa sana. But then huko kulikuwa kumechacha sana, especially 07 or 08 elections hapo hivi. I mean hizo post-election violence. So nikaambiwa, nikadanganywa, nikaambiwa nitaingia hii kwanza, hii kwa hapa nyumbani. Then baadaye. Baadaye after 1 year, nipelekwa hiyo, nikaona ni fiti. Nikaingia, lakini kuingia ndio hivyo, nikaingia kabisa sikutoka. So nikamaliza pale kutoka Wala Secondary School, nikaingia hapo. Kutoka hapo now next thing ilikuwa sasa na college kwenda kutafuta, you know, what I want to do. So after form 4 nilikuwa bado like nilikuwa mimi nisha make up my mind that I want to pursue journalism. So hii kitu ilikuwa imenikujia kitambo sana. So after that ndo nikatoka high school nikaenda Nairobi kutafuta college sasa. Kwa hiyo mimi nilienda kutafuta juu nilisema nataka kusomea hii kitu, nikaulizwa, unajua mahali wanasomesha? Nikasema sijui, lakini I can find out. So mimi ndio nilikuwa naenda nachukua, you know, hizo mafistracha na nini, ma details, ma pole kadhaa. Ile usiku nakuja nasema leo nimeenda hapa na hao nataka hivi na hivi. Wasa hiyo ni shule gani sasa? Nimeenda shule mob, nikiwa Nairobi kutafuta shule, nimeenda mob sana. Nikaenda KLC.
uko sasa shida uko KMC nilikuwa ningeingia yake yani. Ningeingia huko. Lakini interest yangu najua kule nilienda nikapata if you doing radio unasomea tu kama radio techniques peke yake. Oh. If you doing TV unafanya tu TV production eh. So nikaona kidogo ni kama inanizuia kufanya vitu mobs nilipata kujua. Yeah. Because interest yangu ilikuwa ni as many things as possible kwa yeah. industry. So nikatafuta another college in Queen's Nairobi Aviation College. Hapo ndo nilienda. Nikafanya diploma. So nikija kumaliza diploma ndo nikapata job. Then bado nikaenda na masomo. Ukapata job which year? Ilikuwa that was in 2013 ndo ulipata job. Ndio ulipata job. Yeah. So though haikuanza job kabisa, ilianza kama internship and everything but later. Hiyo sasa ilikuwa radio ama TV? Kwa radio hapa sasa County FM. Oh. Yeah, so this is my first job. But then before nikuja hapa nilikuwa nimepiga you know some volunteer kwa TV flani kwa GPS. Yeah. Kuna program pale ilikuwa inaitwa unemployment project. Mm. Kwa tunatokea pale na ambia watu wanivotie. Yeah. Tokea kwa TV, tokea kwa TV. Yeah, so si, yeah, so masomo yangu bado sikumaliza after nipate job bado nikarudi shule. Nikafanya degree ya public relations and electoral development communication. Yeah. Yep. Wewe umeona life umesoma? Ah, nimejaribu tu na bado sijamaliza. So nikuulize jera, before sasa uko saiti, sasa uko successful ya. Life pale hivyo before sasa ukuja kupata job. Kuna job zingine uko umefanya before then ukakuja ukaingia radio ama ulimaliza tu shule na job? No, actually mimi naweza sema nilikuwa sijui kama ni lucky ama kwa blessed kama zote. But me after actually before nimalize college hata nilikuwa nishaingia internship. Oh, yeah. So nilikuwa namalizia hata college nikiwa nasaka ka job, you know, kuna less niko, so nashikilia. But before then of course nikiwa college nilikuwa najaribu kuhustle ni nini, ni tumepiga, nilikuwa nataka kuwa active pia. So mimi National Theatre tumeenda huko, tumepiga. Tumepiga mavitu huko, tumepanga malaini. Ma auditions ni nini? Tumepiga. Na drama tumefunza sana. Nilikuwa college tu. Nilikuwa na haso haso hiyo so yeah. So after kupata job sasa uliacha ma mimi nianza mambo ya act nini? Nikasema tu tunie. Yaani kasema acha nipasue kwanza ndio imetokea. But then maybe in future, you know, as a pursue pay interest zingine. Yeah, so Jera, there's someone, kuna mtu naweza jua ana coach pale alafu anataka kufanya journalism mama. Yeah, anaweza taka kukua kama uoneza mwadvisaji. Mazee, if you there unataka kuingia kwa field, eh? Kitu moja naweza kuambia, kitu nitaka passion. Yeah. Na especially kama unaingia kwa media, media ina pesa by the way. Usiingie kwa media kama utafuta pesa. Ingia kwa media because uko na interest na uko na passion, you know what you want to do. Pesa itakufuata tu. Yeah. Ukijiposition vizuri, utajipata you in a position you are making money. So nazambia mseo pursue interest zako, passion yako iko drive kabisa, then you set your eyes on the price. Yeah. Yeah, na ujue kitu mzee, unajua okay, that's why even right now media unapata kuna watu hata wajasomea media. Yeah. Lakini they are making it kwa by media the way. Because hii kitu inataka just your ability. Na hii kitu si kitu unaweza hongana, you know, si sio kama zile kazi niko na mtoto wangu. Yeah. Simtafutie mahali hapo. Kwa sababu, you know, this is about ability. You can't, you know. Kama uwezi, watu watakuwa nasikia uwezi. Watakuwa naona kwa TV ya uwezi. Watakuwa naona unaandika vibaya, unaandika gazeti. So hii ni kitu yenye inategemea bidii yako na your ability and you need to work on it. Yeah. Of course hakuna mtu anaanzia juu, kila mtu ataanzia tu kidogo kidogo pole pole and then kila mtu tu akuwe patient na wewe. Yeah. Yeah. So guys, vile mmesikia, just take advantage of every opportunity yenye umepata. Yaani kuwa na passion in everything that you're doing. So thank you sana Jera Selector for Selector. Okay. Haina shida. Okay, kwa kubali ni post and yeah, all that. Yeah, sure. I know watu wengi watakuwa motivated by your talk. Kabisa. Yeah, let's keep doing this manze. Yeah, man.